Karibu katika Je Wajua kutoka GNTV. Leo na kujuza maajabu matatu ya dunia kiteknolojia. Mimi naitwa Gideon Mtani. Karibu sana. Kutokana na ongezeko la idadi kubwa ya watu duniani na ongezeko la utandawazi na teknolojia, wanasayansi pamoja na watafiti wa masuala ya teknolojia wamebuni vitu vingi zaidi ambavyo kwa sasa vimekuwa katika rekodi kubwa ya dunia kiteknolojia. Leo nakujuza maajabu matatu ya dunia kiteknolojia. Namba moja ni roboti Sofia ambaye ameendelea kushangaza ulimwengu zaidi na kustaajabisha kutokana maajabu yake ambayo roboti Sofia anayo. Roboti Sofia ana uwezo wa kuzungumza, ana uwezo wa kupiga stori kama ninavyozungumza hivi kwenye mic, na ana uwezo wa kuhojiwa na ni roboti. Roboti Sofia ametengenezwa na kampuni la Hangsong Robot lililoko nchini China mjini Hong Kong, na aliyemtengeneza ni Dr. Hangsong ambaye ndio mmiliki wa Hangsong Robot. Roboti Sofia ameunganishwa na mfumo wa computer chip inayomwezesha kufikiri kwa haraka zaidi na kujibu maswali ambayo anaulizwa. Roboti Sofia alitengenezwa mwaka 2015, ni roboti wa kwanza kupewa uraia nchini Saudi Arabia. Roboti Sofia ni roboti ambaye ameshangaza zaidi ulimwengu kwa kupewa uraia nchini Saudi Arabia. Yani ni robot lakini bado amepewa uraia nchini Saudi Arabia. Ubongo wa roboti Sofia umeunganishwa na wifi yenye orodha nyingi ya misamiati inayomwezesha kujibu maswali ambayo anakuwa amehojiwa. Roboti Sofia amewahi kuhojiwa na vituo vya habari mbalimbali. Roboti Sofia amepata nafasi ya kuzungumza mbele ya umati wa viongozi katika mkutano wa Umoja wa Mataifa kujadili teknolojia duniani. Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni daraja la kioo ambalo limejengwa nchini China. Hii nayo ni moja rekodi ambayo imevunjwa duniani ya kuingia katika listi ya rekodi kubwa tatu za dunia ambazo zimeshangaza sana ulimwengu. Daraja la kioo ambalo limejengwa nchini China linaunganisha milima miwili inayofahamika kwa jina la Haventa. Ujenzi wa daraja hilo ulikamilika Desemba mwaka 2015 likiwa na urefu wa mita 430 na limegharamikia takriban dola milioni 3.4. Daraja hilo limekuwa ni daraja la kitalii katika nchi ya China, na daraja la kioo lina upana wa mita 300 kutoka juu ya uso wa ardhi. Daraja la kioo la China limeundwa kwa vipande vya vioo 90 ambavyo vina matabaka matatu. Kila kioo kimoja kina matabaka matatu. Kwa mujibu wa maafisa wa serikali, daraja hilo la China lina upana wa mita 6. Mchoro wa daraja hilo na ramani ya daraja hilo la China ambalo ni daraja la kioo umeundwa na msanifu majengo kutoka nchini Israel ajulikanaye kama Haim Dotan ndiye ambaye alikuwa msanifu majengo katika daraja hilo la kioo nchini China ambalo limekamata nafasi ya pili ya kuingia katika listi ya maajabu matatu ya dunia kiteknolojia. Namba tatu ni jua la China. China ni miongoni mwa nchi zinazokuwa sana kiteknolojia kutokana na idadi kubwa ya watu ambayo iko katika nchi hiyo. Hivi karibuni China imevunja rekodi mpya ya dunia kwa kufanikiwa kutengeneza jua linalotumia teknolojia kama plasma ya nyuzi joto 1,120,000 kwa sekunde 101 na joto la 1,160,000 kwa sekunde 101. Nyuzi joto 1,161,000 kwa sekunde 20. Kituo hicho cha utafiti ni sehemu ya mradi mkubwa wa dunia, yani ITER,
Zaidi ya nchi 55 zimetajwa kushiriki katika mradi huo wa jua la kubuni ambalo liko katika nchi ya China. Mradi huo unataraji kuanza kazi mwaka 2035. Hiyo ni namba 3 ambayo imeingia katika zile orodha ya rekodi mpya 3 za kiteknolojia duniani. Mimi naitwa Gideon Mtani, usisite kulike, kushare na kucomment. Usisite kubonyeza kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification. Kufikia hapa, mimi sina la ziada, niseme asante, kwa heri.